Yes, ni fundi wa kabumbu, winga na kiungo mshambuliaji wa soka Hassan Dilunga HD. Baada ya muda mrefu sana kukaa nje ya dimba la soka, akisumbuliwa na majeraha ya muda mrefu, ameanza kurecover vyema na kuanza kurejea kwenye uwanja wa mazoezi. Sio mashabiki wa Simba pekee ndio watamkumbuka, ila pia wadau wengi wa soka hasa Tanzania, kwa kuwa ni zao kubwa la taifa. Performance yake kubwa, confidence yake kubwa na ubora wake mkubwa, Hassan Dilunga HD akiwa dimbani, sio tu kwenye soka la ndani ya Tanzania bali mpaka kwenye michuano ya kimataifa. Speed yake hakuna mtu asiyejua, uwezo wake mguuni, utulivu wake na maamuzi mazuri katika eneo la mwisho kwa haraka sana. Kwa asiyemfahamu, akimtazama siku ya kwanza anaweza kuuliza, huyu naye mmemsajili kutoka nchi gani? Yes, moja kati ya mawinga na washambuliaji bora sana kwa taifa letu hili la Tanzania na kikosi cha Simba Sports Club. Amedumu kwenye vikosi vya muda mrefu vinavyoanza Simba. Amedumu kwa makocha wengi waliopita Simba. Hii haijirahisi tu, bali kwa ufundi wake, ubora na namna mchezaji anajitoa na kupambania timu zaidi. Basi tu, mara nyingi shetani huwa hapendi maendeleo na hatua nzuri za watu kwenye yale wanayoyafanya. Ikitokea ikawa poa zaidi kabisa, akaamua kuitumikia zaidi Simba Sports Club kwa uwezo wake wote. Na unavyomfahamu wewe kama mdau wa soka, unafikiri atapewa mkataba wa muda gani na ni ipi nafasi yake pamoja na mchango wake uwanjani kwenye kikosi hiki cha mnyama? Ulikuwa nami Dibane hapa, Sayidu Mirambo. Usahau kusubscribe Startup TV ili uwe wa kwanza kupata mengi mazuri kutoka kwetu hapa full time.